Ndugu mabibi na mabwana, ni sisi tuko Burundi. Tushaambia tangu tunatoka tuko Rumonge, tunatembea mahali fulani, tunaonesha mahali fulani, mahali fasi mingi sana ambapo wewe unaweza kufika Burundi na unaweza taka kufurahia. Ni kama wapi ukujaribu kuona, kuna mlima kule, kuna maji yanatoka, si ndio? Hiyo ni mlima uko muhimu sana kwa wewe mwanamke, wewe ni mama, ni mahali ambapo unaona kuna toka maji, na yale maji si maji kawaida tu, kwa sababu ukiangalia upande huu kuna Tanganyika, kuna maji, lakini kule ile maji ni maji yana umuhimu sana kwa wale wa mama, wale ambao wanatatizwa kwa nini ya kutoka kufanya nini, kutoa maji, si ndio? Kwa unataka unahitaji maji, unasikia ukiwa uko unafanya ile tendo kule, unajua nini unahitaji maji, wewe ni wao na nani, na kuja kukunywa tu kidogo tu, unakunywa maji tu kidogo, ukikunywa tu kidogo, ewan, nakwambia mvua inanyesha siku hiyo, mvua inanyesha na mume wako atafurahia sana. Lakini ukifuata ukuta unaenda kuyaona kila kitu, unaona kuna hata kuna wazee wamekuja kufanya nini, wamekuja kutafuta maji, walikuja kutafuta maji na walifanya, tumefanya utafiti mwingi sana, lakini wakakuta maji yako very important. Ni wewe unanisikiliza, si Warundi tu, hata wako nje, Kenya, Uganda, Tanzania, South Africa, popote hata nje ya nchi, ni wewe unakuja kuchukua ya maji, maji yako vizuri sana. Wewe njoo kidogo tu, njoo waonyeshe. Nilishawambia kuna ma secret mengi yamewekwa wapi Burundi. Wewe ambao unanisikiliza kwa saizi, nimeshawambia kuna mlima ni muhimu sana, kwa sababu niwaambia upande huu kuna Tanganyika, lakini kuna maji mengine hapo yanatoka mlimani huko, lakini maji ni muhimu sana. Wengi ukijaribu kuona, kuna wengi wanakuja kuchukua maji, wanaenda wanaondoka zao. Kwa nini wanaondoka na maji hayo? Kuna wazee hapo ambao wametukulia, wameatuanzia, wanajua vingi sana, lakini wanaanza kuwaambia nini umuhimu wa maji? Kwa nini, si ndio hivyo? Yes mzee, habari yako? Salama sana. Mbona niona umeshota unashota maji, kuna Tanganyika, lakini unashota Tanganyika, unashota maji. Haya maji yanatoka huko, unaona? Kweli. Haya maji yanaitwa maji ya kina mama. Maji ya kina mama. Sasa wale wa mama wanakuaga dry kidogo. Wanakunywaga hii maji na inafanya hapo kwa hapo kazi. Unaona? Kweli. Sasa sehemu za Rwanda na Burundi na Uganda wanajua kile inamaanisha maji ya kina mama. Na wewe kama uko kijana mwenye ushajaribu hii maneno, hapa njo kwenye maji natokaga. Unaona pale kuna Lake Tanganyika, unaona? Sasa Lake Tanganyika pale maboti zinatokaga huko, zinakuja hivi, zinatokea Kongo. Wanakuja kuiba tu hii maji. Wanakuja kuiba maji. Kachupa kama haka kaya maji. Wanaenda kwa kwao wanauzia watu, ili akina dada zao, akina mama waache kukauka kama mkuni, unaona? Kweli naona kwamba hii maji ina umuhimu sana. Ni kweli. Sasa mbona wewe ni mwanaume umechukua, umemchotea mke wako, umemchotea nani? Hii ndapatia wale wanataka kupelekea watu wao. Afu na hata mimi ndakunywa nilikuwa na maji kwa mwili. Ni maji ya maji ambayo ni umuhimu kwa mwanamke tu, la kwa mwanaume sisi hatuwezi kukunywa. Sisi hatuhitaji. Sisi lazima tuikauka kuni, ndio unafanya kazi mzuri. Kweli. Yes. Mshasikia kwamba ni muhimu sana kwa wale ambao wanatusikiliza, ni this is Burundi.